guys, mambo vipi, karibuni tena, it is Halloween style. Karibu sana wapenzi mtazamaji na natumai ni wazima wa afya, tumeamka salama siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe kwenye channel yetu hii pendwa na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kujiunga nasi, ili kuangalia vitu vizuri, classic mishono pambe, mishono bomba kabisa inayokuwa imetoka kila siku. Tunakutana wote hapa, it is Halo Style, kudizaini, kuangalia design nzuri, mishono mizuri sana ya kuvutia, ya mishono pambe classic itakukupa hamasa wewe mpenzi mtazamaji, shabiki wa It is Halo Style. Idea jinsi gani ya kudizaini kitambaa au kitenge chako katika style mpya na ya kisasa kabisa. Na natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuona video ya leo, mishono niliyowaletea, mishono mizuri sana, mishono ya vitambaa, vitenge, design mbalimbali za skirt na blouse, bwanga, kaftan, bubu, magauni ya tight, magauni classic kabisa ya kutokea, magauni mazuri yanayokwenda na wakati, style mbalimbali za design mbalimbali za mishono kadha wa kadha utapata kuona hapa. Ni mizuri sana, natumai uta enjoy. Vitu ni bomba kabisa, tunawekeeni hapa kila siku. Search tu hapo It is Halo Style, watakuletea list ya video mbalimbali za mishono tunazokuwekeeni hapo kila siku. Mishono ni mizuri sana na ni bomba, utapata idea jinsi gani kudesign kitambaa au kitenge chako katika mfumo mpya na kisasa. Na kwa TikTok unapatikana kama It is Halo 4. Vile vile Facebook group tunakutana kama mishono mipya vitambaa, tukutane huko tena baadaye. Asante.